Lucy Riley, na shukran sana kwa kuendelea kutazama kipindi hiki katika runinga wikipendayo ya TV47. Unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya arafa ya 22047, na ningependa kusoma SMS ambazo mmezituma. Kuna mbili hapa zimeingia, moja inasema, my name is Claire from Dandora, napenda show moto kama pasi. Na unichezee wimbo wa Maua Sama, ni take. Sawa kabisa, DJ wetu wamesikia. Na text ingine hapa inasema, hi, ni Becky from Kitale, please play for me the one by Diamond. Sasa ni muda wa kuongea na msanii mwingine bomba zaidi, na jina lake ni Brian Nadra, lakini tutaweza kujua kama hilo ni jina lake la ukweli ama ni la utani. Karibu sana Brian, vipi? Asante sana, shukrani kwa kunialika nije nizungumze nanyi. Kabisa, hebu tueleze mwanzo hilo jina. Nadra, eh? Na nimepata hilo swali mara mingi sana, wananiuliza ni jina langu la ukweli ama kwa kitambulisho liko namna gani, but no. Lakini Nadra ni la usanii, niliona lachukua na vizuri na jina langu la kwanza Brian. Naam. Unajua story ya Brian na Kevojo. So ni wengi. Like ni wengi, so mimi ni yule Nadra sasa. Aha. Brian Nadra ikawa hivyo sasa, ika stick, watu sawa wanafikiria ni jina langu. Ndio. Sawa basi, na jina lako basi la kweli ni lipi? Naitwa Brian Gitahi. Naam. Yeah. Karibu sana Brian Gitahi. Asante, shukrani mingi. Sasa tueleze, ulianza lini safari yako hii ya kuwa msanii? Ndio. Naweza sema kutoka nikiwa mchanga, yani. Ndio. Nimekuwa nikitumbuiza watu nyumbani. Wimbo ukija, especially nyimbo za vernacular, lugha za kikwetu, nilikuwa napenda sana kuziimba, kuziimba dance. Yeah. Hebu tuimbie moja ambayo ulikuwa unaipenda sana mno, alafu ilikuwa inaendaje? Ilikuwa miau gapusi yako ndio kuire takinyiro ni baiki ya wakio, it's like, you know, saa nikiwa ushago kule. Sikuwa, nilikuwa mtoto wa pekee kwa muda mrefu, kwa hivyo my cousins walikuwa huko, nilikuwa naenda wananifunza moja mbili hivi. Ndio. Na lakini jani yangu ya mziki ilianza after high school, after nimalize chuo cha upili, masomo ya chuo cha upili, nikafanya nini, nikatoka nikaagiza wazazi wangu waache ni pursue huu mkondo ambao nataka kuanza. Na wakanipa uhuru, ni wakani walikuwa wawekezaji wa kwanza katika, unajua, shughuli zangu za muziki. Wakanisaidia na wakani facilitate sana, nikafika mali nimeweza kufika, nikajuana na kina Msioka pale Decimal. After nitoke kwetu nyumbani ni Nyeri. So after nije nisome ili niweze kuingia katika university, nilikuwa nafanya kazi za kuimba hapa na pale hivi, studio. Kwa hivyo kwa bahati nzuri Msioka akapatana na mmoja wa marafiki zangu ambao nilikuwa na rekodi kwa studio zao. Ndio. So akasikizishwa kazi, akapenda, na kutoka hapo mawasiliano yakaanza. Ndio hapo sasa ndio ulikuwa signed ama ulikuja kwa signed baadaye? Tulikaa kama muda wa mwaka zaidi ya mwaka hata. Tukizungumza tu akinijua mimi, utu wangu, mimi ni mtu aina gani. Ndio. Kwa sababu katika hali ya kufanya kazi pia unajua kuna malengo mengine unafaa kutimiza. Ndiyo. Ya kitabia na nini na nini. So nikafuzu hapo, saa tuka sign hasilia. Ndiyo. Hebu nieleze kuhusu zile projects ambazo umeweza kuzifanya hadi leo. Ni nyingi, naweza sema ya kwanza ambayo naweza kumbuka ilitoka chini ya Decimal ilikuwa Matwana. Ndiyo. Ilikuwa R&B ile, watu walipenda sana. Alafu after that leo ikaja, this ini 2017, Naam. Alafu kutoka hapo kulikuwa na ngoma nyingine ambazo zimetoka lakini bado hamjapata kuzisikia. Sijui mbona mzisikizi. Aha. Lakini kwa Jack Rooster, albamu ya Jack Rooster ilitoka, niko na nyimbo nyingi hapo. Ayayai ni nyingine ambayo sikutoa video kwa sababu ya jambo ama lingine. Ndio. Lakini natumai in the near future itakuja kutimia. Na ni albamu ipi ambayo mwe mwenyewe uliipenda na unaweza sema kwamba hii kazi yangu ilikuwa safi sana? Nimezoea, sijazoea kusema hivi, lakini naweza sema nimejichukulia kwangu ati nitakuwa nasema nyimbo yangu yenye naipenda zaidi ni yenye ambayo naenda kutunga. Aha. So kwa hivyo ile ambayo bado haijatoka lakini hiyo ambayo utaenda kuitunga. Toa, ndio itakuwa bomba zaidi. Lakini kazi zote tumefanya katika Decimator,
katika albamu ya Jack inaitwa Nyumba, Naam. zimenifurahisha na zimeniendeleza katika karia yangu. So ndio. Nashukuru sana kwa wale wote wametusupport Naam. Na nyinyi pia mnatupatia airplay na kila kitu mnasikiza. Ndio. Tofauti kati ya hizi nyimbo ama hizi album, huo ukitoa moja baada ya nyingine baada ya nyingine, huo ni nini haswa? Naweza sema mtindo wa vile ambavyo unaimba, unajua katika ni tu kama tunasema ka kifaranga akiwa mdogo, vile anavyokuwa ndivyo bado anajifunza mambo mengine. Ndiyo. Kwa hivyo weledi wako wa kukuwa mbele ya microphone pia unaendelea, na so lazima tuone hicho kipindi cha unavyokuwa katika Ndiyo. Mziki wako. So naweza sema ni hayo maswala unavyozungumza. Hata ninavyozungumza juu ya mapenzi katika nyimbo zangu za miaka iliyopita, sivyo ninavyotoa sasa hivi, unaona, kwa sababu una ujanja fulani umejua, na mambo ya dunia yanakufunza pia. Na basi experience yako katika hiyo label, kama ungekuwa solo, unaona kama kungekuwa na tofauti kubwa ama imekusaidia sana? Naweza sema ningekuwa natoa muziki tofauti zaidi, kwa sababu pale ambapo Eric tulikuwa tunapatana mara ya kwanza, nilikuwa naimba Kizungu kilikuwa kingi, aungejua kama ni msanii wa Kenya ama ni msanii wa kutoka nchi zingine, tuseme Amerika. Na hilo ni kitu mbaya ama ni kitu nzuri? Naweza sema ni si jambo ambalo naweza sema pale nipo saizi, nimeendelea zaidi kwa sababu nafikia audience ambao kwa macho yangu naona itanikuza, unajua, homegrown kutoka taifa langu. So nataka ku represent pia kuwakilisha kila mahali na jina la 254. Ndio. Na basi kuna changamoto nyingi ambazo umeweza kuzipitia kadri unapoendelea hata pia kujikuza katika sekta hii ya usanii na pia mwimbaji. Hebu tueleze moja wapo. Moja wapo naweza sema ni mtazamo kutoka tuseme wanaokulea, unajua, si kitambo sana mtazamo wa society ilikuwa wanamuziki, ukienda kwa muziki chances iko high utapotea ama utakomea katika madawa ama unajua mambo. So hii ilikuwa changamoto kubwa kwangu, ilikuwa nataka ku prove kuwa inaweza kuwa biashara na niendeshe na, unajua, na ujuzi wangu na mikakati mwafaka yekwe na unajuweza kuweka kulisha familia na mziki. Ndiyo. So hilo lilikuwa jambo swala ambalo nilikuwa nataka kuprove. Pia changamoto zingine ni watu kutotimiza malengo yao kuhusiana na contract, tuseme mkiwa na uelewano fulani. Ndiyo. Alafu producer ikifika time ya release hata mzungumzi achukui simu, achukui simu. So kuna pesa mingi sana zimepotea katika project ambazo hata zikuja kuwa na mchana. Ni kweli. Na ni event ipi ama gig ipi yako ilikuwa the best na ambayo ilikuwa the biggest one na unaipenda na unaweza kuikumbuka? Naweza sema hilo si swali ngumu kwa sababu Koroga tu tumemaliza Koroga mwezi uliopita. Ilikuwa show bomba sana, tulikuwa na good time, watu pia waliisikiza ngoma ambazo zinaenda kutoka hii December. Watu wamesema tumenyamaza, lakini kuna vibao ambao vinakuja katika hiki kipindi cha Krismasi. Kama zipi vile? Moja inaitwa 2x2, ingine inaitwa Control. Ndio. Na hizo hata natumai kabla December ifike zitakuwa zishaenea kidogo. So alafu nyingine surprise ya December pia. Aha. Lakini sitaitaja kwa hivi sasa, lakini mtajua. Sawa sawa. Ni wasanii wa gani ambao wewe mwenyewe unaangalia na unasema ungependa kuwa kama wao ama zaidi ya wao, bora zaidi? Okay, mtazamo wangu katika naweka malengo yangu katika kategoria tofauti, unajua. Inaweza kuwa ni moja ni ya kimaisha vile anavyojibeba, nyingine inaweza kuwa ufanyi biashara wake. Kwa hivyo sina msanii mmoja ambao naweza sema huyu katika, yani all round, naona ati naweza nataka kufuata mfano wake, you know, to the letter. So naweza sema katika biashara na tazama watu kama Sauti Sol wanafanya biashara nzuri. Ndio. Modoni Drama Queen anafanya biashara nzuri. Naam. So wana watazama kibiashara, hata Msioka mwenyewe ambaye niko chini ya mwelekezo wake, biashara yake anafanya kwa njia nzuri. Kwa hivyo
in terms of lifestyle, hutaniona sana. Mimi ni nadra, hutaniona sana nikizunguka. Kwa hivyo napenda kujifungia ama kukuwa na space yangu peke yangu, ili naniweza kuweza ku create mambo mapya na unajua kujituliza tu. Ndio. So katika hayo pia kuna wasanii ambao maisha yao wamejificha jua kali. Aha, amejificha sana kweli. Wairee pia na napenda vile anavyo handle business yake ya muziki na kimaisha. Ndio, ndio, ndio. Kwa maoni yako, tofauti kati ya kutoa single ama ikiwa ni album, unaona faida ya kutoa moja wapo ni ipi? Maanake labda wewe una prefer kutoa singles rather than kutoa ikiwa album zote pamoja. Unaweza kusema lipi kuhusu hilo? Naweza sema album inafaa kuwa kama unataka kuweka landmark katika I don't know kiwango chako cha muziki kwa mtazamo wangu naweza sema sipangi kufanya album hivi karibuni, labda miaka mwaka mmoja na nusu ujao, labda niko sure nitakuwa na album katika mipango yangu, lakini kwa sasa hivi katika msanii ambaye anachipuka sasa hivi naweza sema kwanza tia watu singles kwa sababu inampatia pia hiyo space ya kuweza kujua ni wapi ambapo watu wamemkubali zaidi na njia ipi na akifanya mtindo upi. Kwa hivyo afanye research yake hivyo na singles atajua. Nadra, nikuulizaje kidogo personal question. Yeah. Wewe umeoa? Labda uko na bibi mahali, uko na girlfriend? Niko na girlfriend. Naam. Lakini sijaoa. Anaitwa nani? sijui, ni wengi pia. Ni Brian wa huko sasa. Lakini anaitwa Cynthia. Naam. Naam, natumai anafurahi sana mahali popote na anapotazama. Kabla basi hatujamalizia, hebu tuambie mawili matatu mawaidha ambayo ungeweza kumwambia msanii yote ambaye yasikiza na yatazama runinga yetu leo, na yeye mwenyewe atakuanza kama wewe ulivyoanza na umefika hapo mahali umefika. Naweza sema kwanza ujiamini, kwa sababu usipojiamini hakuna mtu ataweka imani yake katika unachofanya, unajua. Alafu cha pili ni naweza sema jipatie muda uweze kusoma mkondo unaotaka kuchukua, unajua. Kwa sababu chukua mfano wangu, nilianza na kizungu kingi nini. Ndiyo. Si ati ni vibaya, lakini pia unafaa pia ukumbuke unajaribu kulisha familia, so kwa hivyo kwa haraka iwezekanavyo uweze kutimiza malengo yako, heri kwako hivyo. Kwa sababu so naweza sema ujiamini, upange before wakati, unajua. Si ati unataka kutoa ngoma alafu una panga video next week na unataka kuitoa next week but one, unajua. Lazima unaweka timelines, so naweza sema hivyo, weka timelines, weka goals zile ambazo unataka kutimiza after release flani ama vitu kama hivyo. Naam. Na watu wanaweza kupata wapi kwa njia ya mtandao wa kijamii? Katika Instagram utanipata brian.nadra, katika kule kwingineko utanipata kama Brian Nadra, lakini wapi Twitter utanipata _Nadra, Brian_Nadra. Shukran sana Brian Nadra. Asante sana kwa kunialika. Karibu sana.